Escuchamos. See you in 8:20. I'm just thinking. 8:00. See you in 8:20. Imagine. I'm subscribed. Subscribe to Fadari. Alafu pia kuna watu wamekuwa wakiuliza kuhusu TikTok, ni nini nimejipaka uso, si uso, nywele, because my hair like now nimetoka kuiosha tu, sijafanya blow dry, sijafanya anything. What I do to my hair ni eti nikiosha, I don't use shampoo peke yake. I mix some shampoo, I mix shampoo na chumvi, salt. Niki mix, naosha nayo nywele. Haya sasa, nikisha changanya shampoo na chumvi, naosha nywele yangu, nakamua na maji mingi, maji nakamuka kabisa, then napaka mafuta kama ijakauka, napaka mafuta. Nikisha paka mafuta sasa naifunga na kitambaa ikauke kama imefungwa. With that utakuta kama nywele ni ile ngumu itakuwa soft, na kama nywele ni ile soft ita straighten. Yeah, ndio hiyo. And subscribe, like and comment. Yeah, that's my way of making my hair.